Okay, karibu tena katika channel yangu. Leo nitaenda kuonesha order block zinavyokuwa respected and retested kwenye H4 na inaweza kukupatia fursa ya wewe kupata entry kwenye time frame ndogo kama 15 minutes. So hii ni quick video. Nitaenda kuonesha, tutatumia mfano wa gold jinsi ya price inavyo respect order block, na wewe unakuwa unapata fursa ya kuona entry kwenye time frame ndogo kama ya 15 minutes. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, share, comment and like. Okay, let's start. Okay, tunaweza tukaanza kwa kuangalia H4 kwenye gold. Tutamaki order block zote zinazotokea. Let's say hii hapa ni order block ya kwanza. Ukiangalia imekuja kuwa retested hapa. Kwa hiyo hii retested hapa ukiangalia ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 8. Tarehe 7 mwezi wa 8. Kija hapa tarehe 7 mwezi wa 8, it means ni hapa. Hii pin iliyokuja kuitest kwenye hii order block ndio entry iliyopatikana hapa, ndio hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuweka entry hapa ya kusell. Ukija tena kwenye H4 kumark order block nyingine, tutamark order block yetu hii hapa. Utaona imekuja kuwa retested. Ikija kuwa retested, it means kwamba siku inayofuata kama hapa unapata entry. Hii imekuja kuwa retested ni hapa. Hii ni sehemu ambayo unapata entry nyingine ya kusell. Ukija tena ukamark order block yako tena hapa, utaona tena hii pin imekuja kuretest your order block, ambapo hii pin hapa ni ile eneo hapa ambapo tena itakupatia entry ya kusell tena kwenye time frame ya 15 minutes, ambapo hii pin ni hii pullback iliyokuja kuitest hapa, itakupatia entry 15 minutes ya kusell tena. Ukiangalia ukija tena kwenye H4 hii order block utaona imekuja kuwa retested tena hapa, ambapo ni ile eneo hapa unapata entry tena ya kusell. Ukishapata entry ya kusell, kwa sababu unashajua kwamba kwenye H4 imekuwa retested, kwa hiyo utasell tena hapa. Ukija kuangalia tena kwenye H4, ukija una mark order block nyingine ambayo ni hii hapa, utaona hapa imekuja kuwa retested. Hapa utapata tena entry nyingine ya kusell, sababu utakapokuwa unaona ina retest, hiyo ni entry ya kusell. Utakuja tena kuangalia entry ya order block nyingine hii hapa. Utaangalia tena imekuja kuwa retested hapa, ambapo ni hii hapa, ni ile eneo hapa. Kwa hiyo itakupa tena entry nyingine ya kusell kwenda chini. Utamark tena order block yako nyingine hapa. Utaona hii order block imekuja kuwa retested hapa. Hii retest hapa ni hii hapa, ambapo hii ndio itakupa tena entry nyingine ya kusell. Kwa hiyo I hope kila mmoja ameelewa.
Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, share, comment, and like this video.